Hey, daktari. Hey, habari yako? Mzuri sana. Uko salama? Hey, niko salama. Oh, you have a very wonderful couple. You look very nice, brother. Me and you look nice, am I? Both of you. Sasa? I like your relationship. No. Let's talk less. Very much important. Daktari, niko na shida. Niko na shida ingine hapa sana. Sana, sana. Niko na shida? Niko na shida. Shida iko kwako ama iko kwa msichana? Iko kwa msichana. Iko kwa msichana. Meno inauma? Hii ni private issue. Ni private issue? Sitaki watu wasikie. Sawa. Utaingia ndani nikushughulikie. Sawa. Sawa. Karibu ndani. Karibu ndani. Sawa. Mbona unieleweki? Mpango. Aya, karibu ndani. Aya. Have a seat here. Hey, you look very much nice. It's a very wonderful couple. I like it. Daktari, hata kama tuna look nice. Okay. Let us speak around. What is the problem, sir? Unafanya mjengo? Ama uko kwa ofisi mahali? Mjengo yenyewe anafanya. Nilimdanganya anafanya kwa ofisi lakini alinipatanga huko. Kawaida ya wanaume. Kweli. Patanga huko ni kiaso huko toa matakataka kwa mtaro. Sasa lakini sasa ashazoea maisha. Amezoea. Okay. Okay. Sasa shida yake ni gani? Shida yake? Naona kila kitu iko sawa. Mrembo ako sawa. Ni mrembo kweli kweli. How much ilichukua pesa ngapi kutengeneza hii? Daktari, sasa unaweza kuangalia huko ama mtakushughulikia. Unajua hiyo ni kawaida, daktari wanakuanga namna hiyo. So, nieleze issue. Shida? Supime hii stomach kama kuna kitu hivi. Oh, ni stomach? So uko una doubt kama ameshika mimba? Sasa kile kitu utafanya, simama hapa kando. Kai. Unasema hii stomach iko na mimba? You are doubting. You just measure. Weka mkono yako hapa yani. Usichawe na wasiwasi. Umefika kwa professional doctor. Ukiwa na mimi kila kitu iko sawa sawa. Iko kila kitu iko sawa sawa. Usiogope. Ile shida iko ndani ya tumbo yako itaisha saa hii. Lala hapo ndani. Bro. Hii mimba imemaliza miezi tatu. Umepima tu hapo. Unajua hiyo ni kitu, I'm a professional doctor. Kama nimekuambia, I know what I'm saying. Believe me. Na kama ulikuwa unajua kama mimba hakuna, mbona ukamleta kwangu? Mimi ndio doctor. Na mimi ile kitu nimekuambia, hii mimba imemaliza miezi tatu. Ni siku gani ulianza kudoubt kama kuna mimba? No. Sasa ama nitoke kidogo muongea kidogo. Fanye tu. Daktari. Sasa unataka tutoe hiyo mimba? Tutoe hii mimba. Sasa kutoa hiyo mimba ya miezi tatu, unajua ni 5,000 times 3 because it has gone over 3. Are you getting me right? Nakuget. 1 month is only 5,000. 3 months is 15,000. Are you able to cater for that? Yes, I'm able. You are able? Yes. Okay, no problem. So, madam,
So where sasa kaa hapa nje? Wacha nimshughulikie. Na uchunge sikuguze. Ah, hiyo ni kazi. Mimi ni daktari bwana. Mimi ni daktari. Nangojea tu hapa. Na nisikie nduru. Nduru, nduru sasa wewe umekuja umekuja ama ni muende. Shughulikia yeye. Shughulikia yeye. Hey, wanaume mlikuwa ngaje kwa. Eh? Unataka kuchunga mwanamke kama mayai bwana. Eh? Hey, sister. Yes. Sasa hii mimba imepita miezi tatu. You know I'm talking through experience. I'm a professional doctor. Na nikikwambia I know what I'm saying. So so hakuna venye tutaweka hii dawa kupitia hii mishipa ya mkono. Hakuna venye tutaweza kudunga sindano kutoka hapa kwa matako. So ile dawa mimi ndio nakunywa mwenyewe. I have your dawa inapidi sasa tutarara na wewe kwa kitanda. So nipitishie hiyo dawa kutoka chini ingie iende kusambaratisha that problem. Ile mimba iko kwa tumbo inasambaratika inatoka. Lakini bwanangu akijua daktari. No. Well, don't worry. Hawezi anajua. Atajuaje sasa? Unless wewe umwambie. Hiyo ni kitu ya dakika tano. Hiyo ni kitu. Nakwambia kama daktari, believe me not. I will do it perfectly. And you will see the results immediately. I know what I'm saying. So, unajua wewe, mimi vile nakuona tu unaonekana mrembo sana. Huyu jamaa anakuhudumia vizuri. Ama anakokea lesi tu anarusha, anarusha ni huko. Anakokea lesi tu. Unajua mimi nimemuona tu. Nimemuona nikajua ni mtu ako careless. Lakini mimi kama daktari mimi, I will take care of you. Hiyo mimba tutaitoa and I will take care of you. Sasa wewe utakubali. Hey. Doctor. Yes. Fungua. Sijamaliza mission is to go to process. Process? Hey, don't worry. Go sit down. Go watch out. Go sit down. Sit down. Go watch out. Go. Doctor. Yeah? Mission is to go to process. Yeah? Sawa sawa. Daka ngapi? Yeah? Daka ngapi? Give me 10 minutes. I don't have 10 minutes to give you. Give me 10 minutes. My friend, unajua nimeita hata Uber. Pepo ngoja kidogo. Oh, oh, sawa. Nimesikia sauti yake. Wacha tu nisimame hapa. Una wasiwasi mingi ya nini? Wasiwasi nimeacha huko nyuma. Sawa. Sawa daktari, 10 minutes. Nimebaki 5. Nimebaki 5. Daktari nao mbidi mbaya na hautu. Aunge fungua. Nisisikie.